Asema mfano wa uhai wa dunia na wewe mwanadamu ni mfano mdudu sisimizi. Mdudu sisimizi yuatembea, aenda kutafuta riziki. Akutana na bwana mmoja ameangusha chupa yake asali alikuwa tembea na ikamwagika. Kwa hivyo asali imetapakaa pale, mdundu wa asali. Sisimizi akifika, mimi natafuta riziki, hii ni nini? Akigusa tamu asali, ishafika. Kapiga asali, alafu akajikumbusha, sije nikakanyagwa hapa na ng'ombe na nani, akarudi sehemu yake kwenye makao yake. Lakini utamu umemwingia, akarudi tena. Piga asali, akarudi. Mwisho akasema, ya nini kuchoka kwenda kula kurudi kwa mimi, afadhali niingie hapa katikati hapa. Takuwa nikipiga vitu, nikilala hapa hapa, nikiamka hapa. Dunia hiyo. Akaingia katikati ya asali, piga mara mbua ufanyeni. Umezama kwenye asali ushangatwa, Mkono utoki kichwa, ndio mauti. Hivi ndivyo wewe ukiwa hii dunia utaingia mzima mzima, utakuwa mdudu sisimizi, utakufia hapo. Ndio Allah hata katika maisha yako akakupangia dunia, unadona unaondoka, unafanya kazi dhuri imeadhiniwa, umeiacha dunia, unakuja mbele ya nani? Ya Allah. Dakika 5-10 unazungumza na Mola wako kutafuta saada. Ukimaliza waleta adhkari, warudi duniani. Chapa kazi asri, unatoka, Lakini sasa uwe tayari kusala. Ndio sisimizi ameingia katikati ya nini? Ya sala. Tuko pamoja jamani. Allah akakuwekea hizi ibada ili maji ya mvua yasikuue mafuriko. Asali sikumalize kwa utamu. Hii ni TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.